mpaka sasa hivi tuasikia mambo ya 3 trillion sijui trillion sijui mambo ya budget 3.3 trillion shilling 3.3 trillion si ndio hiyo budget eh yani mimi hata sioni kama hiyo kitu pia inasaidia yani kwa ufupi sasa budget itasomwa maisha yale yale hatujasikia siku moja kitu vimepungua ni vitu gharama inazidi kupanda leo unakuta mkate wewe wanunua mkate sasa hivi mkate wanunua shilingi 30 jioni waenda kununua mkate wasikia 35 sigara wanunua shilingi 15 kidogo wasikia ni shilingi 20 sasa hata pia nipaka sasa yani mpaka dakika hii sisi wa Kenya tushachoka yani na mambo vile yanavyopanda kiolela olela na nile ni tuomba Mwenyezi Mungu tu ni atusisi binadamu atusaidie Mungu ndio atusaidie apatia wakubwa fahamu kuwa watu wanaumia zingatia kwamba hii ni bajeti ya mwisho ya serikali ya Jubilee. Je, pengine unafurahia jinsi serikali ambayo imeweza kufanya mambo yake kufanya shughuli zake hasa ukizingatia bajeti ya leo? Mimi kwa majina tu Aliba Funga Gwaye ni mkazi wa Majengo Mvita. Mimi kwa kweli serikali ya Jubilee kweli imefanya mpande ya barabara, miundo msingi, stima nini, lakini kitu ambacho kinanumiza mimi mwananchi kawaida ni gharama juu ya maisha. Vitu muhimu ambavyo vimepanda sasa hivi. Tunalilia mafuta petrol pia hakuna imepanda. Inabidi gharama inanio ipande. Bema fare pia ipande. Kwa hivyo sisi vyakula ndio vimepanda juu. Kizingatia wakati huu mwezi wa Ramadhani. Kuna watu sisi tumefunga, kuna ndugu wetu wamefunga Waislamu, vitu havigusiki madukani. Maisha imepanda juu. Mwananchi kawaida anaumia. Kwa hivyo mimi ningemuomba mheshimiwa Uhuru rais wetu aguse mambo ya gharama ya maisha ya mwananchi kawaida. Watu wengi wanalalamikia gharama ya maisha na je, pengine la mwisho kabisa ukianza kwa majina, ukiangalia bajeti ya mwaka huu kilinganisha na miaka zilizopita, ni nini pengine unaona imechangia hali hii kuweza kuwa tofauti? Mimi naitwa Jeremiah Jeremy. Na kwa kusema ukweli mimi nikiangalia kabisa katika maisha ya vile ambavyo iko, mimi naona rais wetu kama maybe haoni ile mambo ambayo inakula mwananchi wa kawaida. Manake naona kuna vitu ambavyo zinaletea mwananchi wa kawaida. Kama mafuta ya uto haionekani siku hizi. Maziwa haionekani siku hizi. Petroli ni nini hasa imechangia hali hii kushuhudiwa nchini? Hii imechangiwa na serikali yetu yenyewe kibinafsi. Manake serikali yenyewe inafanya kama saa hii inafanya 3.3 trillion. Na tukiangalia hizo pesa si kidogo. Hiyo pesa ni nyingi. Ni zile nyingi ni zile zinaingia kwa mifuko ya watu. Hii zingine ati tunaambiwa sijui imefanyika na hakuna kitu itafanyika. Hata saa hii tunaweza kufikiria tunangojea kuna vitu ambayo tutaongezewa ama itafanya. Manake hii ni mini budget ambao inaweza kufanya na vitu vingine vikosa kuongezeka. Kwa hivyo ningependa rais mwenyewe kabisa. Kama ni maziwa ya kutoka Uganda, Tanzania, huko inje, tukubaliwe. Inje hapa, manaka tunauziwa rahisi, sisi tunakunywa ili ambao tunauziwa rahisi. Tukiuziwa hii ya pesa nyingi kama hii ya Brookside, hii ya pesa nyingi, na afunge huku. Sasa ni hiyo pesa inaingia kwa mwananchi, kwa mwenyewe mwenye maziwa. Si mwananchi wa kawaida atafaidika na hiyo. Kwa hivyo ningesema government yenyewe iangalie na hizi pesa zinaenda kama BBI zirudi ziletwe kwa mwananchi chini.